Tunafanya shamba shape maalum ya nyanja za malisho au uchungaji. Nyanja za malisho au uchungaji ni maeneo kame na nusu kame ambayo yanachukua takriban 80% ya ardhi ya Kenya. Nyanja za malisho zinatofautiana kwa ukubwa. Mingine ni madogo kama kilomita 50 mraba, lakini mengi ni makubwa. Baadhi kwenye maeneo jangwa, kwa mfano Turkana, Marsabit na Wajir, ni zaidi ya kilomita 5,000 mraba. Nyingi huwa ni ardhi ya jamii. Sababu moja inayozifanya kuwa za muhimu sana ni kwa sababu wafugaji wanazitumia kwa ajili ya kuchunga au kulisha mifugo yao. Nyama nyingi hapa Kenya zinatoka kwenye maeneo kama haya. Hivyo ni rasilimali muhimu kwa nchi nzima. Tuende tujue ni yapi? Haya basi, ungana nasi kwenye Shamba Shape Up. Nyanja za malisho ni muhimu, lakini ziko kwenye hatari. Kwa miaka mingi, maisha ya wafugaji na usimamizi wa ardhi umebadilika. Na sasa mabadiliko ya tabia nchi yanafanya mambo kuwa mabaya zaidi. Tumekuja kujijuza kuhusu mradi unaosaidia kurejesha mazingira na kufanya ufugaji wa nyanja za malisho kufanikiwa tena. Unaitwa PRM, Participatory Rangeland Management. PRM unasaidia wafugaji kusimamia vyema nyanja zao za malisho. Ili wafugaji kufikia malengo yao ya uzalishaji, ni muhimu kusaidia taasisi za wafugaji kuboresha usimamizi wa nyanja za malisho. Utendakazi wa PRM uko mikononi mwa wenyeji na watumiaji wa nyanja za malisho kwa msaada wa serikali za mtaa au kaunti au mashirika yasiyo ya kiserikali. Mojawapo ya vipengele muhimu katika PRM ni kuweka makubaliano ya usimamizi wa nyanja za malisho ambayo yanahusisha taasisi za mtaani za wafugaji pamoja na serikali za mtaa au kaunti. Muda mwingine inamaanisha yanatakiwa kufanyika makubaliano rasmi ambayo yana muktasari wa nyanja za malisho zinazomilikiwa na umma. Ili kusaidia kuelewa haya yote, nimekuja kukutana na Ken Otieno, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kusuluhisha migogoro ya maliasili, Resource Conflict Institute, Reconcile. Japo sina uhakika Ken yuko wapi. Sehemu ya tatizo la kurejesha nyanja za malisho zilizoharibika ni kusambaa kwa aina vamizi ya mimea kama dunguzi hili au cactus zinazodumaza mimea ya asili. PRM inalenga kurudisha hizi ardhi zilizoharibika katika afya kamili. Ndio yule Ken pale. Sasa nataka tuelezee kuhusu PRM kuanzia mwanzo. Rangelands inamaanisha nini? Rangelands ni baadhi ya sehemu kame, ni mahali ama ni sehemu ambazo zinatumika sana kwa lishe na mara nyingi inasaidia mifugo kwa kiasi kikubwa sana. Wale tunawaita pastoralists wanaishi na pia wanalisha katika sehemu hizi ambazo zimetengwa. Ndio. Zina umuhimu gani sehemu hizi haswa? Ya kwanza ni kwamba zinakuwa na sehemu za lishe, inakuwa na specific chemichemi za maji, kama hiyo production ya asali, inakuwa na vitu mingi. Wakati mwingine inakuwa na mimea ambaye iko na aina ya kipekee na zinasaidia kwa ile tunaita ecological regulation. Na tena inakuwa hifadhi ya wanyama porini ambaye ni kitu ya muhimu sana. Na mnafanya nini ili kuweza kulinda sehemu hizi? Tuko na hii mradi ambayo inaitwa Participatory Rangeland Management. Yaani jamii wanakuja pamoja, wanatunza rasilimali yao kwa kipamoja na imesaidia sana, imechangia sana kwa restoration ya hii afya nzuri ya rangelands. Tena imesaidia sana kwa mambo ya mazingira. Tusipoweka mikakati mizuri itakuwa na mavurutano. Lakini kwa kutumia mpango huu, bila shaka wananchi ambao wanaishi hapa wamekuwa wakiishi vizuri. Kabisa. Kutekeleza PRM lazima tuwe na taasisi ya mtaani au kijijini ya ufugaji inayohusika na kupanga na kutekeleza usimamizi wa nyanja za malisho. Taasisi ya ufugaji ya kijijini inaweza kuchaguliwa au kama hakuna mojawapo, kamati inaundwa. Kwa hii kufanya kazi vema, lazima kamati iwakilishe jamii na iheshimiwe na kila mtu. Tutakutana na Ken baadaye.